tubone Greatest Filmz sanani ajila. I'm going to go to the house. Boss,
Boss, acha nikusonge. Mali shoti fike hapa. Kachi, kachi. Icha simu. Icha ra. Si saika ra. Sasa ni aje. Tuaro sibinye. Tuaro sibinye ne chief. Tuaro sibinye. Mzee kwa utakui. Tuaro sibinye ne. Emeka ibi bini. Harimu na kaka diga shash. Mwema shikanyika. Yo mali ni mpita mse. Mwema shikanyika na wewe. Ibi tuta. Mwema shikanyika. Veda. Man. Mzigo na kukuiye. Bosi tuta tuaro sibinye ne. Nda man. Nda mura raba. Mura raba ni baba ni baba. Boku du fata. Oh ya botiki ya tuta kushikanyino. Boku kavuka. Shaka batu binye. Ndi konda vuka mwezi. Ndi konda vuka mwezi. Oh wewe. Kimya. Shabariza. I'm going to go to the house.